Lakini kwa nini? Kwa sababu tunajua haya ni mafundisho tutawaachia mnayo, lakini tutakuja na wachungaji kama nilivyosema, tuwe na kikao kidogo baada ya ibada, tuongee mawili matatu, alafu tujue pia kwamba Mungu atatumiaje na mafundisho yale tutatumiaje. Bwana asifiwe sana. Na kama jinsi hivyo, kwa hiyo tunachia mojawapo ni hiyo ambayo tunaitumia kwa ajili ya mafundisho kupitia skrini hii na kupitia mzee Peter Pretorius, kati ya watu ambao wakufanya kazi kubwa ya nchi. Yeye ni mzungu wa Afrika ya Kusini, ni Mwafrika mwenzetu, anajua mambo mengi ya Kiafrika na amefundisha vitu vingi vya kulijenga kanisa. Bwana asifiwe sana. Vingi kabisa vya kipekee sana. Natamani kule makanisani wachungaji wakitangaza chochote juu yake msiyakose. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kesho ni kwa liki, usikose, na niseme nimefurahi kukuona. Bwana asifiwe sana. Pia jana kuna kijana nimemwona ambaye tulikuwa naye Moshi, Daniel. Yeye ni kijana wetu pale Moshi, amekuja Mwanza, amehamia huko, anakaa huko, anasali huko. Imekuwa ni baraka. Daniel, simama uonyeshe mkono kidogo. Yule pale nyuma kabisa. Bwana asifiwe sana. Nimefurahi kumuona, ni kijana mzuri na Mungu amempa vipawa, anafanya kazi kubwa katika mwili wa Kristo. Sema amen. Amen. Sasa muda umekwenda kwa kweli, na mimi mara nyingi tunapokuwa na semina huwa napenda njia ya kufundisha zaidi, kwa sababu ni kanisani, tofauti na kuhubiri. Najua sababu mimi ni askofu pia wa kanisa, ni mwangalisi, najua sababu. Lakini tunapokuwa pia na muda mfupi, tunahitaji kutumia vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nitazungumza na wewe maneno ya Mungu, ninajua yatakusaidia. Lakini sizungumzi jambo jipya sana, nazungumza yale ambayo umeshaambiwa tena na tena, lakini tunakumbushana. Bwana asifiwe sana. Tunakumbushana katika hii safari ya kumtumikia Mungu, katika safari ya huduma, katika safari ya wokovu, katika maisha kwa ujumla. Bwana asifiwe sana. Ninapoona watumishi wa Mungu, wanakwaya, waimbaji, mnaimba, mnahubiri ili kwa njia hiyo, mimi ninabarikiwa sana. Bwana asifiwe sana. Waimbaji huwa ni wahubiri pamoja na mhubiri, ni walimu pamoja na mwalimu wa neno. Ukisikiliza kwao kuna kitu unajifunza. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, sawa. Kwa hiyo jioni leo nataka tuzungumzie amri kuu kuliko zote, Mathayo 22. Mathayo 22. Na leo nikikwambia kwamba ni mambo ambayo umefahamu au ulishafundishwa na jua hivyo. Kwa hiyo Mathayo 22, twende pale. Nataka tukumbushane kitu fulani. Mathayo 22, halafu mstari wa 34. Nitasoma mstari 6 pale. Mathayo 22, wanaandika mstari wa 34. Tutasoma mpaka mstari wa 40. Kwa hiyo wanaandika mkeni hivi. Biblia inasema, na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu. Sasa hapa nataka upate picha kwanza. Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wote wako kinyume cha Yesu Kristo, lakini wao wenyewe kwa wenyewe pia walikuwa wametofautiana na walikuwa wanapingana. Kwa hiyo anasema, na Mafarisayo waliposikia kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Mstari wa 37 akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Hebu tuseme wote, hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Biblia inasema kwenye mstari wa 39, na ya pili yafananayo nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwenye mstari wa 40, katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ambayo tunayasoma ni maneno ya kipekee kidogo, kwa sababu Yesu Kristo alipowafumba kinywa Masadukayo, Biblia inasema ya kwamba Mafarisayo wakaketi kikao, wakasema wenzetu wamefungwa kinywa, sasa sisi tufanyeje? Biblia inasema wakafanya shauri, na walipofanya shauri, maandiko yanasema mmojawapo ni mwanasheria. Na kwa nini walimtumia mwanasheria? Ili aulize swali kwa njia ya kisheria, halafu mkamate kwenye maneno yake kwa njia ya kisheria, wapate kumshtaki na mambo mengine kama hayo. Biblia inasema akamuuliza, mwalimu, katika amri ipi iliyo kuu? Ni amri ipi iliyo kuu? Na Biblia inasema alimuuliza hilo akimjaribu. Kwa nini akimjaribu? Kwa sababu katika Torati yao walikuwa wanafahamu amri kuu ni ipi, walikuwa wanachukua amri kuu ni ipi, kwa sababu ilikuwa imeandikwa kwenye Kumbukumbu 6:5. Kwa hiyo alikuwa anachukua Kumbukumbu la Torati. Wacha niende pale tena, Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Angalia katika Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 5. Biblia inasema katika mstari wa 5, Kumbukumbu la Torati sura ya 6, alafu kwenye mstari wa 5 ukianzia 4 anasema, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Kwa hiyo Torati ilikuwa imeandikwa, na yeye alimuuliza akimjaribu aone kama tajibu tofauti na Torati ilivyo, aone kama ameleta mafundisho mengine kinyume na Torati. Kwa hiyo alimuuliza kwa kumjaribu, na unajua Yesu akamjibu kama jinsi ambavyo tumesoma, akasema amri iliyo ni mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote na mambo mengine. Akamwambia hii ndiyo amri ya kwanza, tena ndiyo amri iliyo kuu. Akimwambia na pili yafanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Yesu akasema katika hizi amri zinategemeana na zinategemea mambo yote ya Torati na mambo yote ya manabii. Na hata mimi kama Yesu Kristo nimekuja, sipo kwenye kundi la manabii kule wala kwenye mambo ya Torati kule, lakini pamoja kwamba nimeleta neema, lakini bado naitangaza kama amri iliyo kuu. Bwana asifiwe sana. Amen. Kanisa, sikilizeni, nimeleta kwa kusudi ujumbe huu. Wajibu wa kwanza wa kila Mkristo, wajibu wa kwanza wa kila mwamini, wajibu wa kwanza wa kila mtu ambaye amempa Yesu Kristo maisha, iwe ni hapa mkutanoni, katikati ya kanisa, mahali popote, wajibu wa kwanza alionao mtu ni kumpenda Bwana Mungu wake kwa moyo wake wote, kwa nguvu zake zote, kwa akili yake yote na kwa roho yake yote. Haleluya! Huu ni wajibu wa kwanza. Mwambie jirani yako, wajibu wako wa kwanza ni kumpenda Bwana Mungu wako. Biblia inasema hii ndio amri iliyo kuu. Anasema na ya pili yafanana na hiyo. Wajibu wa pili kwa kila aliyeokolewa ni kumpenda jirani kama nafsi yako.
kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Huwezi kusema unampenda Mungu wakati hata hawa wanaokuzunguka huwezi kuwapenda. Huwezi kusema unampenda Mungu wakati mchungaji anayekuchunga humpendi, wakati wa mchungaji anayekuchunga humpendi, wakati mwimbaji mwenzako wa kwaya humpendi, wakati mwimbaji mwenzako wa sifa humpendi. Huwezi kusema vile. Hizi amri zinategemeana. Hebu sema zinategemeana. Umewahi kujiuliza swali, ni kwa nini kama kweli tunampenda Mungu kwa moyo, kwa nguvu na akili, na kama tunawapenda wenzetu, kwa nini tunatumika kwa ulegevu? Kwa nini tunakwenda kanisani kwa ulegevu? Kwa nini tunatoa kwa ulegevu? Kwa nini tunafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu? Biblia inasema Mtume Paulo aliwahi kuzungumza kwa habari ya utumishi, na akasema kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Kila ambayo inafanyika latakiwa lifanyike kwa bidii, si kwa ulegevu. Kwa bidii, si kwa ulegevu. Ikiwa ni sifa, kwa bidii. Ikiwa ni ibada, kwa bidii. Ikiwa ni kutoa, kwa bidii. Ikiwa ni kushuhudia nyumba kwa nyumba, kwa bidii. Ikiwa ni kutembelea wengine waje kanisani, kwa bidii. Ikiwa ni kutembelea wagonjwa, kwa bidii. Kwa bidii, si walegevu katikati ya kanisa. Haleluya! Angalia kwenye ajira ambazo tunaajiriwa kule. Wakati unaajiriwa unauza duka la mtu, wakati unaajiriwa kwa Wahindi, wakati unaajiriwa kwenye kampuni au kwenye shirika, wanatoa maelekezo, wanatoa utaratibu kwamba hapa kazi kila mtu aingie saa 1:30, saa 2 kazi zinaanza. Popote unapotoka, kama unataka ajira 1:30 utafika pale na utasaini kitabu. Sema amen. Hakuna mwenye udhuru. Lakini leo katika kanisa watu wana udhuru wa kila aina. Kwa nini? Kwa sababu kuna shida katika upendo. Kuna sababu 3 ambazo zinasababisha watu kufanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, na nataka nizitaje kwako. Ya kwanza ni kutokuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Unajua, sikilizeni kanisa, watu wengi mahusiano yao na Mungu yanawalaki. Watu wengi tunafikiri tumekuja kwenye wokovu ili tupate watu wa kutuzika, ili tupate watu wa kutembelea tukiwa wagonjwa, ili tupate mahusiano ya watu wengi na Mungu hayako vizuri. Hili ni tatizo la kwanza ambalo ni kubwa. Lakini tatizo la pili ambalo ni kubwa, watu wengi wanajali kazi zao zaidi kuliko kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanajali kazi yao zaidi. Na ndio maana mtu anaweza kawa na bidii kwenye kwaya, akawa na bidii kwenye kanisani, akawa na bidii kwenye mikesha, akawa na bidii katika huduma, akawa na bidii wakati hana kazi ya kufanya au chochote, amepata ajira. Lakini siku akipata tu ajira, tayari kanisani haonekani. Na watu, kiongozi wa kwaya akimuuliza, mpendwa, tunakuona wiki ya pili, sasa hivi unajua mimi nimepata kazi. Kwani ni nani alikwambia wanaokwenda kanisani hawana kazi? Kwani ni nani alikwambia hawa waimbaji hawana kazi? Kwani nani alikwambia wanaotumika hawana kazi nyingine? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili tatizo la pili. Lakini la tatu ni kutokumpenda Mungu kwa kumaanisha kutoka ndani. Kutokumpenda Mungu kwa kumaanisha kutoka ndani. Hii inakuwa tatizo. Kwa hiyo kuna mahusiano, lakini tunajali kazi zetu, lakini pia kutokumpenda Mungu kutoka ndani. Kuna alama za mtu ambaye anampenda Mungu kutoka ndani ya moyo wake, na mimi nataka niziachilie alama hizo kwako ziweze kusaidia. Alama ya kwanza kabisa, watu ambao wanampenda Mungu kwa kumaanisha, watatubu kwa kumaanisha kuacha dhambi. Ni kitu cha kwanza cha muhimu kabisa. Mtu ambaye anampenda Mungu na anapenda pia jirani zake, na anapenda pia wale anaohusiana nao, anapenda watu walio karibu naye, yeye atatubu kwa kumaanisha. Hii ni alama ya kwanza kabisa ambayo kila mmoja lazima aweze kuijua. Lakini kuna alama ya pili, atatembea akijua kuwa amesamehewa dhambi zake. Unajua, watu wengi katika maisha ya
hawampendi Mungu kwa kumaanisha. Kwa nini? Kwa sababu wanafikiri hajasamehewa sawasawa. Wanafikiri kwa sababu ameua mtu wakati akiwa mchawi kabla hajaokolewa hajasamehewa sawasawa. Anafikiri kwa sababu amechukua waume wengi wa watu kabla hajaokoka, anafikiri kwamba hajasamehewa sawasawa. Sikiliza nikwambie, unapookolewa, ile damu ya Yesu inamwagika msalabani, unapookolewa unasamehewa kiasi kwamba umbali unaowekwa dhambi zako wewe na dhambi zako ni kama mashariki na magharibi ilivyo. Wewe umesamehewa. Hutakiwi kutembea ukiwa mnyonge, hutakiwi kutembea ukiwa mdhaifu, hutakiwi kutembea ukiwa unaogopa, kwa sababu umesamehewa dhambi zako zote. Na kitu ambacho cha ajabu, Mungu anapokusamehe hakumbuki, anasahau, anafuta kila kitu kabisa. Labda wewe mwenyewe uanze upya. Katika changa leo nataka nikwambie, umesamehewa, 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 umesamehewa. Tembea kifua mbele ukijua Mungu anakupenda. Tembea kifua mbele ukijua umesamehewa. Tembea kifua mbele ukijua kabisa kwamba unapendwa na Mungu aliye hai. Yeye anakupenda, na ndio maana kamleta mwanae amwage damu yake kwa ajili yako. Umesamehewa. Biblia inasema umenunuliwa kwa damu ya thamani. Hukununuliwa kwa fedha, hukununuliwa kwa mali, hukununuliwa kwa vitu. Umenunuliwa kwa damu ya thamani, na baada ya kununuliwa mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Haleluya! Mnalindwa. Huna haja ya kuogopa wachawi, huna haja ya kuogopa mapepo, huna haja ya kuogopa majini, huna haja ya kuogopa chochote, maana aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yule ambaye yuko katika dunia. Ninyi ni watu wa ajabu, maana mmesamehewa. Mimi napotembea wanatembea kifua mbele, huwa siogopi, huwa sina mashaka. Kwa nini? Kwa sababu najua nimesamehewa. Nilipokuja hapa mara ya kwanza miaka mingi kidogo iliyopita, karibu miaka 10 na kitu iliyopita, niliwahi kufika nikafanya semina kama hii. Ilikuwa semina kwenye kanisa moja mahali fulani. Sasa pale nikatoa ushuhuda. Unajua mimi nimekuwa nikitokea katika dini ya Kiislamu, na Uislamu ambao sisi kwetu ulikuwa sio Uislamu ule wa ilimradi, ni ule Uislamu kweli kweli, ambao mtu hata akijenga nyumba kama ina rumu 5, moja anaibadilisha kuwa msikiti wa ndani kwa ndani. Unawekwa mikeka, unawekwa vitabu, unawekwa vitu. Hata kama mtu anaenda msikitini kawaida anasali pale, kama amechelewa mahali anasali pale, kama anataka kufanya ibada fulani anasali pale ndani. Ni Uislamu ule kweli kweli. Na unajua katika mtoto shule kama katika hali ya kawaida, lakini juzi nilishangaa mama mmoja pale uwanjani akaja akanisalimia, na alipokuwa kusalimia akaniambia, Mungu akubariki, ninakukumbuka mtumishi, kwa sababu ya ule ushuhuda wako ulinigusa sana, wa kutokea kwenye dini ya Kiislamu. Maana na mimi pia nimetokea kwenye dini ya Kiislamu. Halafu pia unajua alikuwa na mume wake, na mume wake ni mchungaji pale. Hebu piga tena makofi kwa Yesu Kristo. Bwana wetu mtumishi wa Bwana yule pale, mke wake. Bwana asifiwe sana. Tumesamehewa. Na kama kuna mtu amekolewa pale majani, amesamehewa. Wewe pia umesamehewa. Usitembee kinyonge, usitumike kinyonge, usiogope wachawi. Najua kanda ya ziwa wachawi na waganga wametawala karibu kila kona na mnawaogopa, lakini sikiliza nikwambie, aliye ndani yako wewe ni mkuu kuliko yule aliye kwa waganga. Aliye ndani yako wewe ni mkuu kuliko yule ambaye wanamtegemea. Niye mnalindwa na jeshi la malaika. Si ulipokuwa unatubu, Biblia inasema malaika mbinguni walishangilia. Malaika walishangilia. Kwa hiyo ukijua kwamba umetubu kumaanisha kwa dhambi, na ukijua kwamba umesamehewa, hii itakufanya umpende huyo aliyekusamehe.
kusamehe. Hata kama umeua, hata kama umezini, hata kama ulikuwa mla rushwa, hata kama ulikuwa mpagani sisani, hata kama umesamehewa. Haleluya! Hili jambo la pili, alama ya pili. Katika alama ya tatu, mtu ambaye anampenda Mungu atatii na kulishika neno la Mungu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Watu ambao wameokolewa, neno la Mungu linatajwa kwao kama chakula. Neno la Mungu linatajwa kwao kama kinywaji. Kwa hiyo, angalia maisha kawaida. Tusipopata chakula, mwili unahangaika. Usipokunywa chai asubuhi, mwili unahangaika. Mchana ukipita bila kula, mwili unahangaika. Usiku ukiona unapita bila kula, unashangaa, unasema sasa ikifika saa 8 usiku nikifika usingizini nitakuwaje kama nimejaa? Mwili unahangaika. Roho zetu chakula chake ni neno la Mungu, kinywaji chake ni neno la Mungu. Na tunapokuja kanisani kama hivi, tunajifunza, tunapokea, tunalishwa, tunajazwa, na inatufanya tuwe imara, inatufanya tuwe hodari. Msifikiri ni kazi rahisi kwa wachungaji. Kila Jumapili anakuja na ujumbe mpya. Leo anakuja leo, kesho anakuja na ushuhudiaji, kesho kutwa anakuja na uombaji, siku inayofuata anakuja na jinsi ya kutembeleana, siku nyingine anakuja na jinsi ya kufanya kazi ya Bwana, siku nyingine. Alafu anafanya hivyo kwa mwaka mzima, kisha mwaka wa pili, kisha mwaka wa tatu, alafu umeshaka nene kanani au miaka 10. Sifikiri kitu rahisi. Lakini kama wao Mungu anawapa ili waseme na wewe, unachopaswa ni kuwa mtendaji wa neno, wala si msikiaji. Kile ambacho unasikia leo, utasikia kwa habari ya utoaji, anzia pale. Kesho utasikia kwa habari ya kutumika, anzia pale. Kesho kutwa utasikia kwa habari ya kutembelea wagonjwa na wenye shida, nenda pale. Yaani uwe mtendaji, kila unalosikia litendee kazi. Neno la Mungu lina faida. Lakini faida hizi unazipata ukilishika. Kushika neno ni kuwa mtendaji wa hilo neno. Mara nyingi makanisani neno likihubiriwa,